Watoto hao kutoka mtaa Mathare North walikusanyika hapa. Walikuwa wamearifiwa kuwa kulikuwa na mfadhili ambaye alikuwa anafika mtaani kuwapa watoto chakula cha bure. Kila mmoja akiwa amebeba chombo cha kubebea chakula hicho. Walipokuwa kwenye foleni, waliambiwa kuwa sio hapa bali ni kwingine. Na mara moja mbio ikaanza kuelekea huko kuliko chakula. Na walipofika ikawa ni mambo ya kung'ang'ania kwa wa kwanza kupokea chakula hicho. Na lori lilokuwa limebeba chakula lilipowasili, walisubiri chakula kianza kupakuliwa. Leo waliweza kupokea wali na mchuzi wa maharagwe. Na walikwenda na kuketi kokote ili kula chakula. Hata hivyo kuna wale waliobeba chakula wakiona nia ya kula nyumbani. Taswira hii inaonyesha dhahiri matatizo ya njaa na uhaba wa chakula yanawakumba mamilioni ya Wakenya. Jamila Mohamed, NTV, Nairobi.